Assalamu alaikum and hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza ice cream ya papayu tamu sana. Na hivi ndivyo ice cream yetu itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tatumia papayu, tatumia yogurt ambayo ni plain haina ladha yoyote, maziwa mazito ambayo ni condensed milk, na tutatumia iliki na vanilla. Katika jagi yako ya blender, utaweka mapapayu yako uliyokata vipande vidogo vidogo, yogurt vijiko viwili vya mezani, vanilla kijiko kimoja cha chai, iliki nusu kijiko cha chai, na utaweka kopo moja la condensed milk ambayo ni maziwa mazito, na ikiwa utaona pengine ni tamu sana unaweza kupunguza na ukaweka nusu keni. Alafu utasaga vizuri sana mchanganyiko wako kwa muda. Baada ya muda utakuja utafungua mchanganyiko wako na utaukoroga vizuri ili uweze kuchanganyikana. Alafu utafinika na kuendelea tena kusaga hadi mchanganyiko wako utakapokuja kuwa nyororo kabisa kama hivi wangu mnavyoona hapa, na itakuwa mchanganyiko wetu upo tayari. Okay? Utachukua bakuli yako ya ufiniko na utamimina mchanganyiko wako vizuri kama hivi. Alafu utachukua lailoni ufinike juu kwanza kabla ya ufiniko. Hii itakusaidia ice cream yako isishike ule weupe weupe wa juu. Baada ya hapo utaweka kwa freezer kwa muda wa masaa 4 ama masaa 5. Okay? Na ice cream yetu ipo tayari. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kuiandaa, lakini mwanzo nitaiacha ikae kwa muda dakika 2 ili iweze kuyayuka kidogo. Sasa ni wakati wa kuandaa ice cream yetu katika glasi kama hivi. Kama mnavyoiona, ice cream yetu ni nyororo kabisa, inatoka vizuri kabisa. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda sana hii ice cream. Na hapa pia niko na mapambo ambayo nitaekea kwa juu kama hivi, lakini sio lazima, na pia unaweza kutumia mapambo aina yote vile kuwekea juu ili kurembesha ice cream yako. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye. Yeah.